Kwa majina naitwa Efisherin, natoka Ahero, Kano, Kakola. Naomba rais yetu William Ruto atusaidie kwa kujenga hata gabions ama nini venye naweza tusaidia. Maji inaenda na sisi vitu zetu zinaharibika kama sisi wanafanya wanabiashara. Tunateseka sana, manyumba zote zimeharibika. So kwa sahii kenye tunawaambia atusaidie tu venye tunaweza saidika. Tunahangaika sana. Sahii imefika jioni hakuna mali tutaenda. Itwa Jane Akinyi Awiti. Tulikuwa tunaenda safari, tumetoka Kisumu tunaenda Awasi. Na jinsi ya kupita Nyando imejaa. Tunaomba serikali atusaidie sababu hata jinsi tufike Awasi tumeshindwa. Magari yanatushusha, tutafute jinsi ya kutembea na miguu ili tufike wapi Awasi. Hatuwezi tukafika Awasi. Kwa majina naitwa Rosa Chingomondi kutoka Ahero Nyando. Mimi nauza mchele kwa kisiagi ya Omore Poso Mill. Mvua imenyesha mingi, mchele yangu imeenda yote na maji yenye imesiagwa na yenye hajasiagwa. Mpaka mota ya kisiagi yote imeingia ndani ya maji. Sasa hata sijui vile nitafanya. Na ilikuwa ni loan. Sijui vile nitafanya. Na hii ninajua tu ni dike ndio imeleta hii shida. Sasa tunaomba serikali waone vile wanaweza kutusaidia. Kwa majina naitwa Matthew Zuchieng Otieno. Mimi ni mkazi wa hapa Ahero Nyando. Sasa kulingana na hii hali, tunaona kama hali ya Ahero ni mbaya sana. Ukiona kama hii maji sasa, maduka, maji zimejaa, ndani ya duka, vitu zote zimeenda na maji. Sasa tunaomba tu serikali, Mr. Dr. William Samuel Ruto, popote ulipo, angalia hii maisha ya watu wa Nyando. Tafadhali wasikufe na njaa. Utume watu wa Red Cross wakuje watusaidie kwa sababu hii hali ni mbaya sana.